raia, jitokezeni tuwasikie na hatutopinga, yani hatutosimama kwa hili jambo. Mimi niko tayari kwenda moja kwa moja mpaka kesho mbele ya IHRA kwa sababu ya kukomesha hili jambo la mitandao, mazungumzo machafu na la na la watu ambao wanaikata kauti Mombasa. Mimi sioni kama wameajibika kwa sababu leo ni siku ngapi? Inapita kama wiki. Kama sisi kune ni wiki, hawajajibika, ingelikuwa yafaa waende kwa kiongozi, waende watake kujua kunaendelea nini, kiongozi atoke kwa press. Aseme hili jambo, sijalifanya. Pengine ni mtu aliona uchungu naye akachukua hatua mikononi mwake. Sheria. Kama vile yeye huyu kijana alichukua sheria, akatoa matamshi, matamshi mabaya. Basi nakujua. Kwanza mpaka sasa tujapata suspect yoyote ambao amewekwa ndani. Tunatarajia ile ultimatum yetu ambayo tumewapatia. Utatupatia hawa suspects wapelekwe kotini, mkondo wa sheria uchukue, sheria ichukue mkondo wake. Pili, tunaona katika mitandao bado kuna hero worship ya hili tendo, na tendo lenyewe ni tendo ambalo halifai katika masikio ya watu. Tunashangaa DCI kazi yenu ni. Unaona katika mitandao, group za WhatsApp, bado kuna watu wanawashi kuichi kitendo. Kitendo ambacho kinastahili kukashifiwa. Kwangu mimi, kwa DCI na idara ya polisi, tafadhalini, wajibikeni. Wale waliotenda kitendo hichi cha kinyama, watiwe maroni, sheria ichukue mkondo wake. Asanteni. Vijana msilale. Lale, lale, vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, msilale. Lale, lale, wa mama msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Ni takriban muda wa wiki moja. Lakini cha ajabu ni kuwa mpaka sasa hakuna mtu yoyote au uongozi wowote wa Mombasa ambao umeweza kuwajibika na kutueleza jambo la maana au la kueleweka kwa ajili ya dhulma hii aliyofanywa kijana wetu Bruce. Mimi nataka niwaambie uongozi wa Mombasa, jambo ambalo limefanyika kwanza imekuwa ni aibu kubwa kwa sisi wanaume wanaokaa katika mji wa Mombasa. Imekuwa ni aibu kubwa katika jamii ya Wakristo wa Mombasa. Imekuwa ni aibu kubwa katika jamii ya Wabara wanaokaa ndani ya Mombasa. Na imekuwa ni aibu kubwa katika jamii ya Waislamu ndani ya Mombasa, kwa sababu uongozi wa Mombasa asilimia kubwa ni jamii ya Waislamu. Na mimi nataka niseme hivi, tendo ambalo alilofanyiwa ndugu yetu Bruce ni tendo sawa na la mauaji. Yule ndugu yangu ameuawa, lakini tofauti ni kwamba ameuawa kifo cha polepole. Kwa hivyo mimi nataka niombe uongozi wa Mombasa ukiongozwa na Governor Abdul Swamad, tunakupatia hadi siku ya Jumatatu. Wale waliofanya kitendo hichi cha ushetwani wawe wameweza kukamatwa, wametiwa ndani, na Bruce amepata justice yake. La sivyo, sisi wakazi wa Mombasa, hasa mimi nikiwa kutoka, ianze hata kujitokeza tu kulaani kitendo, kama mwamuogopa governor, basi mulaani tu kile kitendo peke yake. So sisi tuasema tutaenda na hili jambo, na tutahakikisha tutasimama na Bruce kotini, tuhakikisha watu wamekuwa brought to book. Kwa sababu hii tabia ikiendelea hivi, basi 2027 itakuwa hakukaliki. Na sisi pia we are requesting DCI emu book huyu Abdul Swamad, governor na waziri Amado, for questioning pia. Hatujasema ati muarrested, kwa sababu zile zilizoko kwa saitu ni allegations, lakini emu waiteni pia na wao muwahoji, muone ni kitu gani ambacho wanajua. Kwa sababu Bruce pia vile tunavyoelewa alizuiwa kupata huduma za afya pale Coast General. So sisi tutaheshimu kwa leo, lakini tukiona pengine hakuna action yoyote imechukuliwa, basi on Tuesday pia bado tutarudi hapa hapa tuandamane na tupai pressure mpaka wale perpetrators wote wao wanaweza kuwa arrested na wawe brought to book. Nikomba hizi hiyo ndio imekuwa ni mtindo ya kwamba ukipinga wakubwa ama ukiwatukana, basi mtindo unachukuliwa uweze kufirwa.
So mimi naomba hii zamani, lakini yanti uchungu zaidi. Lakini kitu naomba ni kwamba hii mtindo iweze kuisha hapa Mombasa, kwa sababu yule kijana analia na maumivu sana, na hata wewe kama mzazi utaisikia kwamba kuna kitu ambayo imekugusa. Mimi toka nimuone kijana, kwa sababu nilikuwa hospitali toka siku ya kwanza mpaka saa hizi, ukiona hata kijana anashindwa kukaa, anakaa upande, huo kijana anakaa tu akiwa na mawazo. Kwa hivyo tunaomba serikali zaidi, hasa kwa wale vijana ambao walifanya hiki kitendo, kwa sababu hii ni mtindo ambao itakuwa endelea, itakuwa wezi pinga mtu. Ukimpinga, hiyo ndio kitu kafanyiwa. Na tuomba hii iweze kuwa mwisho, na tunasema enough is enough.